msimu tunaoendea ni msimu unaohitaji upako wa Roho Mtakatifu. Kwa nini nataka kuambia? Msimu tunaoendea ni msimu wa mavuno. Lakini baada ya mavuno, shetani huwa anaandaa miezi mitatu ya kuvuna magonjwa, ya kuvuna misiba, ya kuvuna matatizo. Mtu kufika mwezi wa 9 anapumzika, lakini ndani ya mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 8 inakuwa ni heka heka. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Na misimu hii ni misimu ambayo bila kukuficha huwa ninatumia sana kuomba, kwa sababu ninatambua hapa ukikosea hakuna kinachotokea. Na kipindi hiki tunapotangaza maendeleo, maombi, hakikisha kwamba unajiunganisha na maombi ikiwa wewe una ndoto yoyote. Kwa nini misimu hii ndio kusimu ambapo inachemka? Kuna watu wanasema mwezi wa kwanza. Hapana, unapoingia mwezi wa 5, unapoingia mwezi wa 6, huwa panakuwa na vita isiyokuwa ya kawaida, kwa sababu ni msimu ambao pesa iko nje. Kazi ya shetani ni kumwaga mapepo, kuhakikisha kwamba ile pesa unaipata, lakini inayeyuka, inapeperuka. Ndio maana watu wengi utaona anafurahia 1,000, lakini baada ya siku 2 haiko. Anafurahia 50, baada ya siku 2 haiko. Ni kazi ni kupata tenda, ni kupata kazi, unapata tenda, pesa inayeyuka, unapata tenda, pesa inayeyuka. Nasema kwa mwaka huu tunawataimu kwa jina la Yesu. Tunapoingia mwezi wa kwanza wa 5, tutaingia kwa mkesha. Haleluya. Tunapoingia mwezi wa 6, tutaingia kwa mkesha. Lengo tunataka kuachilia huu msimu tunauendea wa miezi mitatu, tuingie na upako, tuingie na mafuta, tuingie na maendeleo. Hatuingie na magonjwa, tutaingia na maendeleo, tutaingia na mafanikio, tutaingia na maendeleo. Na kila utakachoshika kwa mikono mwaka huu kitafanikiwa kwa jina la Yesu. Bila haleluya, lazima kifanikiwe. Kwa nini habari hizi? Ninajua wazi majira nimekata ambayo tumeyafikia ni majira ya mavuno, ambayo hata ndege wanaimba nyimbo zote. Unajua kuna kipindi ambacho wasikii ndege wa angani. Kuna kipindi ambacho ndege wanapiga miruzi yote, wanaimba nyimbo zote. Kumekucha, kwenye mpunga kumekucha, kwenye mahindi kumekucha, maharage kumekucha, kila kitu kimekucha, biashara kumekucha. Unaelewa? Haleluya. Ni kipindi ambacho shetani huwa anawalaza watu baya. Ni kipindi ambacho shetani huwa anaang'oa watu meno. Ni kipindi ambacho shetani huwa sasa anaruhusu watu waoe wake wengi, na pesa ikiisha wakimbiwe na wanawake. Na ndio maana kuna wanawake wa miezi 2, kuna wanawake wa mwezi 1, kuna wanawake wa miezi 3. Ni kipindi ambacho shetani anachanganya ufahamu wa watu kwa kiwango kikubwa. Lakini nasema kwako wewe, jua la neema litazuka, jua la neema litakuja, na hao maadui utawakanyaga kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi tunaenda kuomba wakati huu, tuombe maombi tu kwa ajili ya hapa, tunaomba maombi kwa ajili ya msimu wa miezi yote 3 mpaka kutua mwezi wa 8. Watu wanaposema Mungu ametenda, na wewe utasema Mungu ametenda. Mwingine atasema nyumba, mwingine atasema mkazi, mwingine atasema biashara, mwingine atasema ndoa. Kila mtu atakuwa na ushuhuda wake ambao Bwana ametenda. Nasema ninamuona Bwana akitenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi tumejifunza ya kwamba Bwana hupenda mambo makubwa kuliko tunayoyaomba. Unaelewa? Mungu hupenda mambo makubwa kuliko tunayoyaomba. Mungu akutendee mambo makubwa kuliko unayofikiria. Akutendee mambo makubwa kuliko unayowaza, kuliko hata uliyoyaomba mwezi wa kwanza. Akutendee mambo makubwa kwa jina la Yesu. Kuliko malengo yako. Nasema kwa jina la Yesu, unatakiwa kunoti ujumbe huu kwamba yale usiyoyaona ninayatabiri yatokee kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Yatokee hata yale ambayo hayakuwa kwenye mpango. Ndio maana Bwana anasema ya kwamba nitawamiminieni baraka, mshindwe mahali pa kuweka. Maana siku ulizoomba na zingine utaomba, na ataruhusu zikupate.
Haleluya, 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 haleluya. Nazo ataruhusu ziwe juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kazi ya upako. Sema kazi ya upako. Sema kazi ya upako. Sema navuka kwa upako wa Roho Mtakatifu. Kwa upako wa Roho Mtakatifu. Ninamiliki kwa upako wa Roho Mtakatifu. Wa Roho Mtakatifu. Wa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu ninatamka jioni mchana wa leo. Amina. Mchana wa leo ninatamka hivi ya kwamba kama vitu vilikuwa vinakuponyoka kuanzia leo, stop.